kabla sijajoin hiki kundi sikuwa najua rights zangu. Kitu kingine najivunia ni nilikuwa nalalanga hapa na sasa niko na nyumba. Sasa nalipa kodi ya nyumba. There are a lot of challenges that we youth in Nairobi face. In my opinion, I will say there's violence. I feel safe when I'm surrounded with good friends. Kitu ningetaka kuongea na vijana wenye wako Finland. Zile challenge bado anapitia huko, bado ndizo sisi tunapitia.